Nakonyetio kutembea ngowe. Bei shunguli nina tioba
Tio tio niende na kukunanga mtani. Kwa hivyo kunaona ni niaga kuwebe ngeza. Kwa hivyo niende na mbindi. Yeah. Alafu nitanina kuwebe ya bando. Ndizi kana niyo kana na kwa na wadi. Wa mbana? Kana nila sana abete la, paisa sana abete la ba yo niende tu. Nondo niwa mungu mai kwa wene zawe. Wetu wana na weba. Hide na mbro. Nsa.